वाले थे मई शिंदा जी, बहुत अच्छे। मई शिंदा जी, kwanza najua unauza unazopeana kidogo kwa mtu ambaye anaomba unazopeana kidogo naomba nisaidie kidogo asante nitoka kwa moto saa hii arasimu kama imeiva asante nimetoka kusalini mdomo haijakuwa mzuri shiru shiru ama nimetoka kabisa kitu. Okay. So unauza hapa kila siku? Nauza kila siku. Uone umeenda sara ukinipenda. Hapana. Unajua aje? Mteje pako mfurahishe kidogo. Si nao nimeomba tu umenipea nyingi. Hapana. Uone ni hasara. Si hasara. Sasa hii ni nini pesa ngapi? Borgo. 500. Oh. Asante lakini. Ai, Nataka kununua.